Kwa binti ni muhimu sana unisikilize kwenye fundisho la leo. Watu wengi sana, especially jinsia ya kike, mmetengenezwa kuifata hisia. Na mara nyingi sana kwa sababu ya muundo mliotengenezwa nao, mnashindwa kuingia katika dunia ambayo imejaa watu walio wadanganyifu, watu wasio wa kweli, wasio maanisha, ambao wana ajenda ya siri. Na ni vizuri uione dunia katika mfumo huo. Dunia unayoisha ina watu innocent kama wewe. Wewe unamuona mtu tu anakuambia nakupenda na ana maneno ya utulivu na unadhani anamaanisha. Sikiliza. Unatakiwa usiishi katika dunia hii kama vile unamwamini kila mtu. Unatakiwa kujiamini wewe na kuwa na tahadhari na kila mtu. Ni muhimu sana kuzingatia sentensi hiyo. Katika dunia hii tumeona makundi matatu ya vijana ambao watakujia mara kwa mara. Kundi la kwanza ni la vijana ambao hawajui wanachokitaka. Wakija kwako wanakuja na maneno sahihi, wanakuambia maneno sahihi, lakini kimsingi wanajaribu tu kama utakubali. Mara nyingine wanajaribu kuona kama mtaendana, lakini kipindi hiki hawajui kabisa wanachokitaka. Kwa hiyo wewe usipokuwa na tahadhari, utashangaa unataka kuingia kwenye maisha na mtu na baada ya muda unagundua hakuwa anajua anachokitaka. Na mnakaa kwa kipindi fulani, anamuona binti mwingine, anasema nimemuona naye mtaka, anakuacha wewe anaenda kwake. Sio kwa sababu wewe ni mtu mbaya, ni kwa sababu uliingia kwenye uhusiano na mtu asiyejua anachokitaka. Haukuwa na tahadhari, haukutaka kujithibitishia kwamba upendo unaoonyeshwa ni upendo unaomaanishwa. Tahadhari itakusaidia kufanya nini? Itakusaidia kukagua haya maneno mazuri anayokuambia ni mtu anayemaanisha. Ndio maana ni muhimu kujifunza somo la namna hii. Kwa hiyo kundi la kwanza ni la watu ambao hawajui wanachokitaka, lakini wanakuja kwako na wanakueleza unachotaka kusikia. Lakini kundi la pili ni la vijana waliojizoesha kuhusiana na watu wawili. Ana mtu mwingine anahusiana naye, lakini ni kama vile hajahitimisha. Anapenda tu kutafuta mtu mwingine awe na ladha tofauti. Hawa ndio vijana tulionao in church na nje ya kanisa. Kwa ni vizuri sana kuwa makini. Kwa hiyo unakutana na mtu ambaye anahusiana na mtu mwingine, na wewe unajieleza kwenye simu namna unavyompenda, unajidekeza kwenye simu, anakucheka tu. Anajaribu kufikiria hivi huyu anaelewa kweli. Kwa hiyo kuna kundi la pili ambalo ni muhimu sana kulizingatia, ni watu ambao wanajiwasilisha kwa usahihi lakini wana mazoea yao, wanapenda kuhusiana na watu wawili na wanapenda ladha tofauti, ni watu tulionao. Lakini kundi la mwisho ni la vijana ambao sio tu wanataka kuhusiana na zaidi ya mtu mmoja, ni watu ambao tunawaita waharibifu. Anataka kukutana na wewe kwa sababu anataka kuwa na wakati wa kimwili na wewe. Kwa hiyo wewe unaweka moyo na maisha yako pale, yeye anaweka udanganyifu na uzinifu. Hili ndio kundi la hatari zaidi. Wako wanazunguka mtaani kila mara, na kwa bahati mbaya mara nyingine wanapata nafasi ya kuwepo kanisani. Kwa ni vizuri uzingatie kwamba kundi la watu utakao kukutana nao na wakaanza kukuambia upendo wao, usijiingize kwa hisia yako, kwa sababu hisia yako itasema nina muda mrefu sijaambiwa ninapendwa. Nina muda mrefu kwa kweli sijakutana na mtu mzuri kama huyu, aliye na uchumi kwa kama huyu. Na kitakachotokea, hisia yako itakuingiza kufanya uamuzi. Nasema hivi, kuwa mtu ambaye unatumia akili na unatumia maisha yako ya kiroho. Jithibitishie upendo unaoonyeshwa ni upendo unaomaanishwa. Kwa sababu kama maanishi, maana yake ni kwamba umejiingiza katika mazingira ya kuumizwa vibaya. Tumaini langu ni kwamba utakuwa mtu uliyekuwa na utafanya maamuzi kwa tahadhari, kwa umakini. Hautaenda tu kwa hisia, lakini utajithibitishia kwa akili na kwa maisha yako ya kiroho kwamba huyu ni mtu sahihi na ndiye ambaye umemsubiri muda wote. Ndoa lazima istawi, na tuonane katika darasa lijalo.